Karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye YouTube channel yetu ya Wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kubadilisha jina Facebook. Mfano una jina umejiita labda fulani fulani, unataka kubadilisha kidogo uweke linaloendana na swaga za Dar es Salaam, basi leo nitakuonesha. Moja kwa moja unabonyeza hapa. Baada hapo unabonyeza neno setting. Baada hapo unabonyeza neno personal nadhani umeiona, and account information unalibonyeza hapa. Baada hapo unabonyeza name. Baada utakuja majina yako, mfano mimi natumia account japo sio yangu, natumia Petro Omari. Sasa wewe utaandika unayotaka wewe, labda fulani la tatu la jina la mwisho hapo utaandika fulani. Baada hapo utabonyeza neno save change. Moja kwa moja itakuwa umebadilisha jina lako. Hapa chini utaweza kuweka nickname yako, mfano una nickname labda fulani, lakini nickname yako labda mdau fulani au mdada fulani, utabonyeza hapa, utaweka nickname yako hapo unaitaka. Umeona, utaweka na jina lako, utabonyeza save, itaandika mbele ya jina lako, lakini nakushauri tu uweke jina hili na la mwisho kisha ubadilishe. Karibu sana, usiache kusubscribe hapo chini, video kama hizi na nyingine nyingi zinakuja. Karibu sana.